Kwa tunaenda kwa duka 1 kilomita. 1 kilomita. Ukitumwa kwa duka uende ukose sukari. Hey. Kuenda kwa ile duka ingine, it takes time. Wow. But I believe tulikuwa na nguvu, tumelelewa vizuri. Mm-hmm. Sisi hatu kulelewa na Indomie. Mm-hmm. Tulikula mandizi. Yes, it's generation Indomie. Ukipewa kazi ya kuosha mtaro. Mm-hmm. Clean that mtaro properly. Mm-hmm. Let everybody appreciate it. Kweli kuna. Mm-hmm. Kuna mtu amefanya ile kazi. Mm-hmm. It doesn't matter. Mm-hmm. Work with others mm-hmm. when you are alive. Mm-hmm. Na kusema ukweli. Mm-hmm. Hata send off yako sini others watapanga. Kweli. So you have to move with others. Yeah. Tunakaa kwa ile gari kutoka asubuhi mpaka. Even people, watu walikuwa wanatuuliza. Eh. Wazee wananiuliza bwana ndugu, how do you manage kushinda na bibi kutoka asubuhi mpaka jioni?